mlango wa pili mstari wa 41 mpaka 52. Luka 2:41 mpaka 52. Nani kusoma mstari wa kwanza? Basi wazee wake walienda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka, na alipopata umri wake miaka 12 alipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na alipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani kuwa yuko katika msafara, wakaenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku ya 3 wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote walimsikia, walistaajabu fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, "Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni." Akamwambia, "Kwani mtafuta? Hamkujua ya kuwa nimepasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?" Nao hawakuelewa na neno hilo waliloambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika siku hii ya vijana, kichwa cha somo ambacho tumekuwa tusimamie kwamba kanisa ni msingi wa malezi bora kwa vijana. Na tukisema kuhusu msingi, ni matumaini yangu kila mtu atakuwa anaelewa, sababu hata jengo ambalo leo tumekaa ndani limesimama kwa sababu msingi wake ni nini? Ni imara. Lakini sasa tukija kwa upande wa vijana, kama misingi ambayo sisi wazazi tunatakiwa kutuwekea sisi sio imara, basi na sisi hatuwezi kusimama imara. Na ikija kwenye upande wa kanisa, haimaanishi kwamba kanisa jengo ndio linalotakiwa kutusimamia sisi. Inamaanisha watu ambao wapo ndani yake. Nauliza, au tuchukue mfano mzuri mmoja ambao
lakini wakifika ulimwenguni wanafanya nini? Wanabadilika. Kwa sasa usipoongea vizuri na mtoto wako ukamwambia uhalisia wa maisha yaliyoko nyumbani na huko atakapoenda, akienda lazima abadilike. Yaani huo ni uhalisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wazazi na mimi jamani, msiwape watoto wenu majukumu ya kuwazidi. Kuna msemo mmoja wazazi mnapenda sana kusimama nao. Kuna msemo unasema mtoto kwa mfano ameshakuwa anasema ashakuwa atajua mwenyewe. Ni mtu mzima anaweza kujisimamia. Sasa hilo neno ukishasema hivyo na mtoto akilisikia na kwenda na mtoto kwa sababu umeshampa uhuru kwamba ni mtu mzima, anaweza kujisimamia mwenyewe. Kwa hiyo siku ikatokea unasema tu unamkanya, hawezi kukuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tunakuwa na issue nyingine, naomba wazazi tutaongea hapa vizuri. Tukisoma kwenye historia ya Yesu wakati akiwa mdogo, baba yake na mama yake walikuwa wanamsupport sana. Akitaka kwenda hekaluni wanamwacha aende, si ndio? Lakini kuna wazazi wetu tunajua kulingana na kazi za nyumbani zinavyokuaga, kumwachia mtoto aende kwenye shughuli mara nyingi inakuwa ni nadra. Nimeangalia sana wakati vijana tunaitwa tuje, waliokuja ni wadogo sana. Yaani ni ule muda ambao unajua kabisa bado kikanisa wanajulikana ni vijana, lakini kusema tuende kiuru wa serikali hamna. Na vijana wenzangu, umri wa kusema wewe ni kijana umeisha ni kuanzia miaka 45 kupanda juu. Wewe ukishapata kipaimara mpaka unafikisha miaka 45, wewe ni nani? Ni kijana. Wewe umeoa, hujaolewa, una mtoto, una wajukuu, una vitukuu, hujafika 45, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa kusimamia nguzo ya vijana, wazazi, naomba nitumie nafasi ya leo. Vijana tunajua tunakoseaga sana. Tunawakosea wazazi wetu sana. Pengine tunafanya makusudi, pengine tunafanya makusudi. Wazazi pia vile kwenye maisha huwa mnatukosea. Mnasimama na msikumba mzazi afanye nini? Akosea. Lakini kiwalisia mnakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kwa ibada ya leo, muda huu tutaenda kuingia kwenye maombi. Naomba tukienda kuomba, uombe tu na rehema kwa ajili ya mtoto wako. Hata kama wako kama kuna mtoto unaweza kusimama ukaenda mtoto wako, basi naomba usimame. Na tuombe pia na leo sadaka yoyote ambayo unataka kwa ajili ya mtoto wako. Vijana vile mkafanya kwa ajili ya sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako kushirikiana kwenye hili. Na nitoe sadaka Mungu atusaidie. Tena sababu pamoja kwa ajili ya watoto. Mungu atusaidie leo. Kuna wajukuu wanateseka. Kuja kwa sababu ya mama. Nadhani mama Clara anaweza kaja hapa mbele. Tungefurahi. Karibu mama Clara. Mama Clara njoo. Tutakwambia maneno mtoto wako. Ni mchungaji wa kesho huyu. Maana leo tunataka sasa kuhubiri na kuwapeleka kitabu chake mpaka kwa moyo wake kupata nafasi. Lakini na sisi tutaomba kwa ajili yake. Clara ni mtumishi wa Mungu, tutamwombea leo. Leo sio kwa mafuta leo ya na Roho Mtakatifu pamoja na mtaji wake. Mungu atusaidie atuamshe.
hii hapa. Na nimeona mfano watoto vizuri. Tunarejesha watoto vitu vizito. Mungu atusaidie leo. Tunapokuja madhabahuni kwa Bwana, tuje na sadaka kama alivyotoa mtumishi wa Mungu, ili kuunganisha watoto wetu na madhabahu ya Mungu aliye hai, ili tuwatoe kwenye mikono ya adui kwa wakati wa mkono wa Mungu. Lakini si tu kama una Ele agora